Nakuuliza Castro mwanangu mimi. Yule Castro leo mwaga mzungu kule Colombia kule, si ndio? Kamua mzungu tangu lini? Asafika huyo kule. Nimesahau basi. Mimi nakuuliza Castro mwanangu mimi. Basi. Huyo alishayo Castro mwanangu mimi ajaye kwenda huko. Sawa baba, yule mnene kidogo. Mweusi kidogo. Ovyo. Mfupi. Mweusi. Huyo huyo. Namjua yule baba yangu, juzi nilikuwa naye chimbo. Mwanangu unajua baba. Namjua. Kati huyo mwanangu baba. Castro mtu wa Mungu. Castro juzi alikuwa anatangaza injili hapo nyuma, kuna mtu ana mapepo akaanza kumwombea. Yesu Kristo. Castro huyo wa Mungu. Yule mtu alikuwa na mapepo atetemeka hivi. Atetemeka mapepo yote yamemtoka. Castro ana neno. Castro akifa peponi hiyo. Na amesema baba yake ana muda mrefu na yeye anakufa, ameshamwombea aende peponi. Tabu inatoka. Baba basalamuze kwa kupa hela tunazua mwenyewe. Baba. Anayetaka kufa ili aende peponi nani? Kila mtu anaomba aendelee kuishi apate pesa pale duniani. Masala kwa baba alafu unapoongea na mimi unainuka hapa. Kala aliye mbele nimalize mazungumzo yangu. Sawa baba, yana neno. Kila mtu anataka kuishi apate pesa. Swala kufa hilo likitokea ndio mtu anaomba nikifa niende peponi. Siku zikiisha sio kuomba ufe. Ndio baba. Sitaki maneno kama haya. Baba sasa, mimi ngoja nimwahi mzungu kidogo baba. Wow. Sawa baba. Sema nini sasa baba? Nini? Una buku kidogo hapo, buku tu. Lazima. Buku siende huko maktaba, mabuku kidogo.